siku nyingine tena hii mfukoni nimefuria, sina hata shilingi. Hii siku nitaipitishaje mimi kwa kweli? Kahera kamekuwa ni kagumu ndugu yangu. Ukikakimbiza na kenyewe kanakimbia, ukikarukia na kenyewe kanaruka. Sasa hapa itabidi nitumie mfumo wa give another give me sponsorment and action. Bila hivyo inakura kwangu double to double. Hakuna namuna yoyote. Mungu nisaidie, naingia mtaani, lazima kupambana, mwanaume ni mshindi. Mambo vipi? Fresh. Habari? Fresh, habari. Nikimbiza kidogo hapo tu hapo. Bwana wewe. Hivi ni rahisi ni kushuka huu au kupanda? Ndio zote zinaenda. Wakati hapa kwa sababu nikatoa na kai pesa hapa na kai pesa hapo katoa na kai pesa. Na kahera kwenye simu. Sasa subiri kidogo hapa. Ngoja kidogo. Aha. Urefu kumi hapo unipe kidogo, nifanye hapa nani hii. Alafu tukifika kule nitakufanyia nani harakati. Hii ni ndio. Rete haraka haraka hapo. Tukifika tu nani hii. Nani pale kuna nyumbani nitakurejeshia. Eh bana, habari sasa hizi ndugu yangu. Salama bro. Salama sasa. Nifanye nani hii, una mkate? Mkate hivyo. Fanya mkate miwili. Miwili. Mkate miwili. Sawa. Mkate miwili, nani huyu? Mkate miwili. Mkate miwili. Alafu nipe na nani huyu? Una view hizi? Juice vipo. Leta view hizi nani kubwa. View hizi kubwa. Leta kiwi hizi kiwi. Moja. Hauna vile vikubwa vikubwa? Vile vipo vipo na vile vidogo vidogo. Yuko leta basi nani viwili. Viwili. View hizi viwili. Changamuka, changamuka ndogo yangu. Ndogo yangu. Mhm. Kupa na nini rafiki? Nipe na nani huyu? Na maji moja. Maji moja. Na maji moja. Hapo sawa sasa. Hapo all right. Kahera hapa baba. Kahera. Sio kata kanaenea? Kanaenea, kanatosha. Kanatosha. Na vyenchi, na vyenchi, na vyenchi, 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 vyenchi. Ndogo yangu. Najua mambo haya bana. Ndio mambo yanaenda vizuri. Mambo ni safi ndugu yangu. Kamkate na kajoe si hivi. Safi. Kidogo. Kamuyesa. Bari. Imeisha hiyo. Nisaidia kidogo hapa. Shika na hiyo na hiyo. Sasa ngoja nipande. Alafu utanikabeza. Hao wauzaji wa duka wa sasa hivi. Kusema atoe ataka mfuko. Anakupega dry mint. Yaani hivi hivi nataka kusaidia. Kosa atweka mfuko anaona rabuda utafaidika kweni. Na nyinyi nao mmezidi kaubahire batweni mjomo. Na wewe na uweke kale ka switch. Sasa wewe mhaga uanze kuruka ruka. Oho, unaona saka ka view sika mianguka chini. Ngoja kidogo, ngoja. Time. Tayari. Ngoja kwanza ka juice kameanguka. Hapo unakafikia wewe. Unakafikia bro. Na wewe kafikia. Tayari. Ngoja kidogo. Tayari. Hapa sasa leti. Hapa tayari. Kenya kagia ndugu yangu. Fresh. Unaona hii? Hii ni nyumba yangu. Ni nyumba yangu.
Sasa tupete kwanza kata hapa. Tupete kwanza hapo. Ili niwaone kidogo ni mafundi alafu tuendelee na safari. Nisubirie hapo. Ehe. Nisubirie hapo alafu tutaendelea na safari. Sawa? Wewe zimesha kidogo tu. Bwana fundi ni aje? Fresh ya kwaje? Naona unaendelea? Nipo naendelea. Haina shida bwana. Haya bwana. Bwana Ewa mjomba salama? Safi bwana. Sawa sawa. Safi za kazi mwanangu. Upo? Niko karibu. Piga kazi mwanangu hapo. Ah, kama kawaida. Unasemaje? Ipi huyu bosi kwa wapi mwanangu? Ah, bosi yuko trip. Ameenda trip mwa? Hayupo. Wale wamemshia muda si mrefu hapo mwanangu. Ah, huyo si hapo. Acha basi. Huyo si bosi hapo. Sasa bwana nimempa na hela yangu amekimbia nao kwa hivyo. Ah, wewe mwenyewe si unaona tu huyo bosi hapo mwanangu ana gari kali. Acha basi. Ah, sio yeye huyo. Aya, hata nimeagizwa mjini mwanangu. Kama anakuja mawe juu. Kwa mwanangu nimechekizwa mjini mwanangu. Itabidi ukaulizia goa mwanangu. Wapi huko nyuma huko? Mlimani, wewe mlima utakuwa unarudisha mawe. Aise, jamaa niambie tu mjengo wake huko mwanangu. Ah, kwa nani taita hapa yuko dizi? Aise. Basi poa mwanangu, wewe mcheki hapa nyuma. Wewe ameshakupiga kio. Aise. Hapa nikimcheki. Eh. Basi noma mwanangu, ngoja nizunguke kwa nyuma hapa nione. Poa. Wapi?